Hii mtu kwanza ya kwanza ya njeni. Kwa hivyo mamgarele engele tumbo. Mamgarele jena? Kwa hivyo kule. Kwa hivyo nyonyoro kwa hivyo. CDF nana njata CDF teso hii. Sio na jambo? Asa ukitoa CDF kwa hii mtu. Hakuna kitu tabaki nani. Kena sema. The next government, the next MP, that's my advocate for South. Why are you not there? Why are you? Wow. Wow. Nataka nieleze kwamba naona ndugu yangu jamaa ameanza kubabaika. Amesema mimi sio mtu wa Teso South, mimi ni mtu wa Teso North. Amesema ataniajiri kama watchman kwake. Amesema dada yangu Mary atakuwa mvishi na vitu kama hivyo. Ile kuchafuana nje ya siasa. Lakini sina shida, mimi ni mzaliwa wa hapa, nitazikwa hapa, hiyo yake yote ni ile kubabaika ya siasa. Nienda hata katika katiba, kazi ya mbunge ni representation, oversight na kutengeneza sheria. Hakuna mali kuhuli nyusaya na pesa. CDF hiko tu kwa kamati na kuna komiti ya hindi CDF. Sasa ni vile ya ileo sheria, hakuna mali CDF inakuwa kwa mbunge. Kazi yangu ni representation, unasikia bunge ilifunguliwa, itakuwa nakaa pale nikirepresent Teso South. Kazi yangu ni oversight, na ndio hiyo unasikia nawauliza. Pesa inakuja kwa county mgao ya treasury, ni sisi tunapitisha kama budget wa bunge. Kazi yangu ndio hiyo oversight. Na kupitisha sheria, everything ambayo inapita kwa bunge, sisi ndio tunapitisha kama wabunge. So ni vile tu haelewi sheria ni nini, na anasema ni CDF. CDF iko na kamati ambayo inasimamia. Basi sasa hivi kuna uwazi, kuna mtu ameleta uwazi kama mimi vile nimeleta. Ukue mtu mrengo ya jamaa, watoto wako watapata basari. Ukue mtu mrengo wa Mary, watoto wako watapata basari. Ukue mtu wa Muse, watoto wako. Unajaribu kutoa siasa kwa hivi tu. Huyu mtu anaitwa jamaa, mimi sina shida na yeye, si ati nimekosana na yeye, lakini shida yangu ni yeye. Maendeleo hawezi, huyo mtu ameshindwa kutekeleza miradi za maendeleo. Wale wamemzingira ndio wanapora pesa na yeye mwenyewe amezubaa hapo. Hapa naonekana. Hapa naonekana. Naonekana sisi wote mimi nakuanga mweupe pepe. Thank you. Sasa mzikatonga ne. Utapata tu mtu mkubwa ana watch your movie tu, ame watch tu movie jamani na haja subscribe. Hata mtu mdogo na kona smartphone ana watch na haja subscribe. Jamani subscribe hapo chini. Akiangai ngananga subscribe. Weka hapo subscribe na uweke notification hii. Wakengeli fanya ngili. Waja kuchaka wamekata alia. Mami. Subscribe. Wame subscribe bado? Bado. Okay. Subscribe. Na uweke nini? Kengele. Na gini gini. Kweke komendi. Mama yangu, weka hapo komendi kami mekubamba. Na kami jekubamba pia tuambie, tubadilishe mkataba. Weka hapo subscribe. Tuatafuta barabari ya kutafuta kusuri. Kusuri. Angalia, wame subscribe. Wame subscribe.